Hello, mambo vipi, what's popping, what's trending? Karibu kwenye channel ya JM Zungu Trend, ama ukipenda unazanita mtoto umamanaso. KRG The Don, ama ukipenda unazamuita Full Kisunzi The Buga, ni miongoni mwasanii wachache sana nchini Kenya ambao wanaishi maisha ya ukwasi kweli kweli. Si magari, si mali, yani kwa ufupi kabisa anaishi maisha ya kifahari ambayo kila moja angependa kuishi. Na wengi wamekuwa wakijiuliza ni vipi aliweza kujipa mali hizi. Lakini katika interviews nyingi ameweza kusema kwamba kutokana na bidii zake za mchwa basi aliweza kujipa mali hizi. Lakini hivi majuzi ameweza kuzua gumzo mitandaoni pale alipo post katika Insta stories pale alipo post receipt moja na akaandika even our food comes with that order. Lakini with that order, na hiyo order nambari ambayo ilikuwa hapo chini jinsi mnavyoiona pale iliweza kuwashangaza wengi, kwani wengi weza kuamini nambari hii inaweza kujihusisha na mambo ya kishetani. Wewe kama fan unaishi ni vipi? Unahisi aliweza kutumia nambari hii kisadfa tu au una maoni mengine? Ebu weza drop comment kwenye comment section, na kama ujeweza kusubscribe basi subscribe na turn on notification bell ili uweze kupata habari zote ambazo zina trend kutoka kwa JM Zungu Trend. Wacha tupatane katika video inayofuata.